ministry, we have grown through 10 years of service, 10 years of giving mentorship to young people, 10 years of serious work in the vineyard of the Lord. Yeah. Claiming the promise that this is our Savior, whom you've been waiting for, we rejoice in his salvation. We thank you. We give you glory and honor and majesty be unto you, now and always, for you ask in the name of Jesus Christ, our Lord, Savior, and our righteousness. Amen. Sababu kazi ali imaliza Jina lake sasa ni kitabu ni mbinguni Kichwa cha Yohana kilipo omwa gereza ngezani Mungu alikubali mtumishi wake afe Alikufa sababu kazi ali imaliza Sasa ni kitabu ni mbinguni Sijui kama imani yangu Itaweza kustahimili Kukatwa kichwa kuchunwa ngozi Pia na kupigwa mawe Sijui kama imani yangu Itaweza kustahimili Kukatwa kichwa kuchunwa ngozi Pia na kupigwa mawe Damu ya watumishi wangu haitapotea bure Sikitambo kidogo mwokozi atakuja kuwachukua Kwa hivyo jitie nguvu Kamwe usikate tamaa Karibuni utajipataji Kulingana na kazi yako Fanyeni kazi yake kwa nigiza la songea Hatutaweza tena kutangaza jina la Yesu Je umejitoa kiasi gani mwenza mwenzangu Ili kueneza habari njema kwa wote Fanyeni kazi yake kwa nigiza la songea Na hatutaweza tena kutangaza jina la Yesu Tufanyeni kazi yake Mungu Kwani wakati ndio huu Usiku kweli wakaribia Hatutahubiri tena Tufanyeni kazi yake Mungu Wakati ndio huu Usiku kweli wakaribia Hatutahubiri tena Damu ya watumishi wangu Haitapotea bure Sikitambo kidogo mwokozi Atakuja kuwachukua Kwa hivyo jitie nguvu Kamwe usikate tamaa Karibuni utajipata Sijui kama imani yangu Itaweza kustahimili Kukatwa kichwa kuchunwa ngozi Pia na kupigwa mawe Tufanyeni kazi yake Mungu Kwani wakati ndio huu Usiku kweli wakaribia Hatutahubiri tena Damu ya watumishi wangu Haitapotea bure Sikitambo kidogo mwokozi Atakuja kuwachukua Kwa hivyo jitie
Kazi yako.